bado vengo siku. Hiyo ni kani sukuti imeitishwa lakini Sikuesa. Eh. Huyo ni nani huyo acha sikuesa? Sawa, tutaendelea tu. Kevin Kato Busonga Busia Uganda. Play for me Mbuta Mutu Yondo sister. Mbuta Mutu mwana mama. Yes, he is sending his request to Christine Kato in Nairobi. Oh, watu wanapendana huku nje. Love badiko. Eh? No problem. Na ametumia Christine Kato. Christine ni much from Jiru. Napendo. Play for me Todi by Oliver. Show iko juu. Todi. Chanjo. What shall we do? Ah! Jinga bibe. Zinziro. Hapo pengine what sijui. What shall we do? Hapo pengine sijui. Hi TV 47. Na miso na Dr. Niko mko sawa kabisa. Please uliza DJ Kiki kwa nini hapendi kunichezea request zangu. Gani? Ni upi huyo? Anasema leo anaomba patapata.